about mimi na mheshimiwa governor Kingi. DCC. Nasema hiyo. Nasema hiyo mambo. Nataka niseme mimi and governor Kingi. Watu wanaongea story mob, lakini let me assure you, Kingi is my brother. That is all I'm going to say. Kingi is my who? My brother. Na ni ndugu yangu. Na wacha ikae hivyo. Wala wataka kusema, wana usema wajifurahishe, wacha wase. But mimi na Kingi ni ndu. Na tutaendelea kuwa ndu. Tutabaki kuwa ndu. Bas, tosha. Sasa yule DCC kwanza. Yule DCC kama najua ana mainform hapa, aambiwe. Aambiwe DCC